Mole kampani no mali yangu, utajiri wangu. Mtazamaji wa Sawore Limited pamoja na Sawore TV, ni siku nyingine tena, siku mpya kabisa, tukiwa katika mwanzo wa mwaka, tukiwa kwenye mwezi wa pili wa mwaka. Najua unajiuliza ni kwa nini tunakuwa tunakaa hivi chemba na mkurugenzi, alafu tunakuletea taarifa moja kwa moja kwenye mtandao wetu. Lakini unaona ziara tofauti tofauti, tukiwa na mkurugenzi kule njiani, mkurugenzi akiwa anaelezea. Yupo ambaye anajiuliza kwamba ni kwa nini mkurugenzi sio anaelezea tu kule kawaida kamaliza? Hapana, tunachokifanya sisi tunapokuwa na mkurugenzi hapa, cha kwanza anahabarisha, anatatua changamoto ambazo wewe unazo, lakini pia kitu ambacho wewe au mkurugenzi anashindwa kukielezea katika sehemu fulani, hapa kwenye utulivu anaweza kukielezea. Lakini wewe mfugaji wetu na yambe si mfugaji wetu, unaweza kupata faida kutokana na maneno hayo ya mkurugenzi. Ni siku nyingine, naamini kwamba interview iliyopita ulijifunza mengi, ulijua kwamba kuna Sawore TV, na pia najua ushaanza kusubscribe kule. Kama bado hujasubscribe, nenda ukasubscribe kule. Lakini kama ni mfanya biashara, pia najua tayari ushapata fursa ya kutangaza biashara yako kupitia Sawore Limited pamoja na Sawore TV. Yote ni kwa sababu ya kukaa hivi chemba na mkurugenzi na kuelezea mengi aliyokuepo nayo kutoka moyoni mwake. Leo je, mkurugenzi ataelezea nini? Stick moja kwa moja. Jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Mkurugenzi, habari ya saizi? Tunamshukuru Mungu. Pole na majukumu. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu ambalo jambo tunalolifanya ni kwa uwezo wa Mungu. Sawa sawa. Uliona juzi hapo tulikuwa pale Tibia Mashine. Ndio. Tumeenda kumtajirisha mfugaji wetu wa kwanza kwa wilaya ya Handeni. Mfugaji wetu wa kwanza wilaya ya Handeni yuko pale Tibia Mashine. Juzi tulienda kumtajirisha. Lakini ziara za kutajirisha watu zinaendelea. Zinaendelea. Kama nilivyosema awali kwamba na timu ya kutosha na inatembea nchi nzima, basi na sasa hivi tunaendelea na ziara hiyo. Lakini lengo hasa la leo ni nini? Lengo la hasa, kuna wafugaji wengi ambao kwanza aidha wameshaanza ufugaji lakini kwa kiwango cha chini, wanatamani kuongeza. Lakini kuna wafugaji wengine ambao kidogo wanajipanga ili kuja kufanya kuanza ufugaji. Kama tulivyosema awali kwamba sisi tumeanza ufugaji rasmi, yani kisheria tumesajiliwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Kwa hiyo tunategemea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu 2020 tutakuwa tumemaliza mwaka mmoja wa operation za tajirisha wafugaji wa sungura. Kwa hiyo leo kwa nini nimewaita leo hapa ni kwamba nataka niwape taarifa wafugaji wetu, hata wale wafugaji watarajiwa. Wale ambao wameshaanza ufugaji wanataka kuongeza sungura, hata wale ambao bado hamjaanza kufuga lakini mna mpango wa kufuga, naomba niwataarifu mkiwa hapa Tanzania au mkiwa nje ya Tanzania ni kwamba kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu 2020 ni kwamba sungura, bei ya sungura itapanda. Kwa nini nasema bei ya sungura itapanda? Ni kwamba bei halisi ya sungura ni 1,500. Ndio bei halisi. Lakini toka tumeanza, toka ufugaji, wafugaji wa kwanza alikuwa ni mwezi wa 12 2018 ndio walioanza, ni kwamba tulianza na bei ya promotion ili kujenga uelewa katika jamii, ili jamii ijue kwa nini wafuge sungura. Lakini sasa hivi jamii imeshaanza kufahamu kwamba kwa nini afuge sungura na kwa nini asifuge ng'ombe. Kwa hiyo sasa kwa uelewa huo tulioujenga, basi tunaona inatosha sasa. Hawa tayari ni mabalozi, watawaambia wale wengine. Sasa nitoe fursa kwa wale ambao hawajaanza ufugaji au kwa wale ambao wanategemea kuanza ufugaji kwamba wajitahidi kwa press order zao mapema kabla ya tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa sababu sungura moja 1,500 sasa hivi. Ina maana pamoja na bima ni 1,600. Lakini kuanzia tarehe 17 mwisho tarehe 17 mwezi wa 3, sungura moja itakuwa ni 1,300. Pamoja na bima 1,320. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu bei ya promotion itakuwa imeisha. Kwa hiyo kama upo unahitaji kuanza ufugaji, ni mara 100 ukaje ukachukua hata sungura wawili au ukachukua sungura moja au ukachukua sungura wanne, uanze ufugaji kwa bei hii ya promotion. Kwa sababu baada ya tarehe 17 mwezi wa 3 ni kwamba mtu ambaye angenunua sungura wawili utanunua mmoja. Kwa sababu sungura moja ni 1,500 kwa sasa, lakini kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 sungura moja itakuwa ni 1,300
kamili pamoja na bima yake itakuwa ni 20,000. Kwa hiyo ina maana sungula mmoja mtu atampata kwa bei ya 320,000. Mtu mwingine ambaye hajawahi kujua kuhusu sungula anaweza kuna mbona bei kubwa sana? Mbona inakuwaje? Lakini mimi nataka nimhakikishie mfugaji. Huyu sungula tunayekuzia 300,000. Sungula huyo huyo anaweza kutengeneza milioni 6,300,000 kwa miaka miwili. Anatengenezaje? Sungula mmoja anaweza kutengeneza milioni 300,000 kila mwezi. Kivipi? Kwa sababu sungula wetu wana uwezo wa kuzaa watoto 6 hadi 16. Kwa katika watoto 6 hadi 16 ni kwamba sisi tunachukua minimum kwamba huyu sungula wetu amezaa watoto 6. Watoto 6 ukimuuza kuja kuuza kifaranga kimoja kimoja kwa kina kilo 5 kilo moja shilingi 10,000, kwa kilo 5 itakuwa ni 50,000. Kwa hiyo watoto 6 ina maana 50,000 mara 6 ni 300,000. Sasa kwa nini tuseme milioni 6,300,000 inakuwaje? Kwa sababu huyu sungula unapomchukua utakaa miezi 3 bila kuuza. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza utauza miezi 9 tu, kwa sababu kuna miezi 3 ambayo tunasema ni production period. Kwa hiyo production period ambayo tunasema sometimes katika ujasiriamali tunaita investment phase. Kwa hiyo investment phase ya miezi 3 hakuna utakachokipata. Utakuwa na unawekeza. Lakini baada ya miezi 3 utaanza kufanya mavuno. Mavuno yale kwa sungula mmoja ulionaye ni kwamba vifaranga 6 utapata 300,000. Sasa 300,000 ni vifaranga 6, lakini bado kuna mkojo. Sungula mmoja anaweza kupata mkojo lita 5 kila mwezi. Kwa hiyo kwa sungula 6 kwa miezi 3 pamoja na watoto wake tunategemea atakuwa ametengeneza lita 30. Yeye peke yake atakuwa na lita 15, lakini kumbuka ana mizaa 3 ya vifaranga ambayo tunategemea itakuwa ni nusu ya mama yake. Kwa hiyo unakuta kwa miezi 3 sungula mmoja atakuwa na lita 30. Sasa kama kama sungura mmoja ana lita 30 na ambao ni grade A, na sisi tunasema grade A lita moja shilingi 10,000, kwa lita 30 shika lita 3. Lakini kumbuka mimi nimesema sungura huyu atakupa 300,000 kila mwezi kutokana na vifaranga. Lakini tukisema tuweke na mkojo, basi utasikia huyu mtu mmoja anapata 600,000 kutokana na sungura mmoja. Sasa sisi hatutaki kusema 600,000. Kwa nini? Tunataka tuwe na makadirio ya chini, kwa sababu yule ni mnyama. Yule mnyama pengine wale vifaranga kufika kilo 5, pengine kuna siku hawakunywa maji, kwa hiyo hawakukojoa mkojo wa kutosha. Na pengine kuna vifaranga maybe mama baada ya kuzaa kuna kifaranga mama alikikanyaga kweli kikafa. Kwa hiyo sasa tukakosa vile vifaranga 6. Lakini sasa ina maana ukija kukompensate 300,000 ya mkojo, 300,000 vifaranga, tunasema nusu kwa nusu. Kwenye vifaranga tuwe na 100,000, kwenye mkojo tuwe na 100,000. Kwa hiyo kwa ajili ya zile risk ambazo zinaweza zikatokea katika ufugaji, kwa hiyo lazima mtu atokosa 300,000 kwa sungura moja. Sasa kama sungura moja anaweza kukupa 300,000 kila mwezi, kwa nusu mnue 300,000. Sawa sawa. Kwa nusu 300,000. Wakati hiyo 300,000 ambayo umeipata kila mwezi ni kwamba yeye kwa mwezi anakula chakula cha 20,000 ambao ni master feed. Yeye na watoto wake usungura moja anakula chakula cha 20,000. Sasa kwa nini wewe usitumie 20,000 ukapata 300,000? Sasa nilikuwa nasema kwamba huyu sungura ni kwamba anaweza kutengeneza milioni 6,300,000. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka wa kwanza, ile miezi 12 ya kwanza, tutauza kwa miezi 9 tu, kwa sababu kuna miezi 3 ambayo ni ya uzalishaji. Kwa hiyo ukichukua 300,000 mara 9 utapata milioni 2,700,000. Sasa mwaka unaofuata, kwa sababu tayari wewe ushaanza uzalishaji, ni kwamba utakuwa ni 300,000 mara 12 ni milioni 3,600,000. Kwa hiyo milioni 3,600,000 ukijumlisha na milioni 2,700,000 ni shilingi ngapi? Milioni 6,300,000 ndani ya miaka miwili. Lakini utafiti unaonyesha kwamba mnyama ng'ombe ambaye ni mtoaji mzuri wa kawaida wa maziwa anaweza kutengeneza wataalamu wanasema milioni 1,100,000 per lactation. Ng'ombe wa maziwa mmoja anatengeneza milioni 1,100,000 per lactation. Tukisema lactation tunamaanisha nini? Ni kipindi chote ambacho atatoa maziwa baada ya yule ng'ombe kuwa amepata ndama. Kwa hiyo lactation period ya ng'ombe ni miezi 18. Kwa hiyo kwa miezi 18 kwa mwaka mmoja na nusu huyu ng'ombe anaweza akawa ametengeneza milioni 1,100,000. Lakini production period ya kutengeneza milioni 1,100,000 kwa ng'ombe ni nusu. Kwa hiyo na maana katika milioni 1,100,000 ni kwamba wewe utakuwa umetumia 500,000. No, utakuwa umetumia 550,000 kuzalisha milioni 1,100,000. Lakini sasa angalia. Sisi tumetengeneza milioni 2,600,000. Milioni 6,300,000 tuliyotengeneza, chukua kila mwezi. Kila mwezi. Una maana sasa utakuwa ni miaka miwili.
Kwa hiyo ina maana kwa mwaka sungura moja atatumia 240,000. Kwa mwaka unaofuata atatumia 240,000. Kwa hiyo itakuwa ametumia 430,000. Sasa 480,000. Sasa wewe umetumia 480,000, umetengeneza milioni 603,000. Labda tuongeze na bei ya kumnunua yule sungura. Yule bei ya kumnunua yule sungura ni 300,000. Sasa 300,000 sawa, tuongeze na 480,000. Tuseme 320,000 ya bima. Alafu tuongeze na 480,000. Ina maana sisi tutakuwa tumetumia gharama zote kumnunua sungura na kumlisha, tutakuwa tumetumia 800,000 kwa miaka miwili. Sasa tumetumia 800,000 kwa miaka miwili, lakini tumetengeneza milioni 603,000. Sasa tunajua profit. Profit unapokuja kupata profit lazima unasema total cost, sawa? Tunachukua gharama zote tulizo investment cost yote. Tunatoa zile gharama tulizowekeza, alafu tunaangalia tumepata variable cost. Tunasema total cost minus variable cost. Kwa hiyo sasa sisi tumepata profit. Output yetu milioni 603,000. Lakini total cost ni nini? Sisi tunataka tupate net revenue. Net revenue ya chungura kwamba sisi tumepata milioni 603,000. Lakini sasa tumetumia 800,000. Milioni 603,000 kutoa 800,000 unapata shilingi ngapi? Milioni 603,000 kutoa 800,000. Kwa hiyo utakuta tumetumia kama milioni 500,000. Milioni 5. Kwa sisi tutakuwa na milioni 500,000 faida ndani ya miaka miwili. Lakini huyu mtu aliyenunua ng'ombe, huyo ng'ombe utapata shilingi ngapi? Kwa mfano ukienda mkoa kama Dar es Salaam au Iringa, ukipata ng'ombe mzuri ambao ni freshian, mtoaji wa maziwa ambaye of course anaweza kutoa lita 10 hadi 15 kwa siku, huyu ng'ombe sio chini ya milioni 2.5 ambao ni bei ya standard. Sasa huyu ng'ombe umenunua milioni 2.5, alafu umekuja kutumia running cost ndani ya miaka miwili umetumia 500,000, of course 550,000, kwa milioni 2.5 inakuwa milioni 350,000. Sasa ndani ya miaka miwili maziwa aliyozalisha faida ni milioni 1,100,000. Sasa kumbuka umeshatoa ile milioni umeshatoa ile 550,000 umeiweka huko. Kwa hiyo sasa wewe utakuwa umetengeneza 550,000. Sasa 550,000 ukitoa hizi milioni 1,100,000, gharama zote za uendeshaji wa mradi ni milioni 350,000. Lakini wewe umezalisha milioni 1,100,000. Ina maana wewe utakuwa na hasara ya milioni 2. Na ndio maana sasa wafugaji wetu wengi wa Kitanzania wanaofuga mifugo kama ng'ombe, wenyewe kila siku wanakuwa ni maisha ya kujikimu. Wanakuwa na subsistence farming. Kwamba unakuta mtu wa ng'ombe 4 ndani pale. Ambazo hizi ng'ombe moja anakula chakula cha sungura 100. Lakini unakuta maisha ni magumu. Nyumba ya nyasi, mgongo wa tembo. Watoto wanafukuzwa ada, ana maombe wani. Kwa nini sasa? Ni kwamba yeye anachokiangalia, anaangalia ile milioni 1,100,000 aliyouza maziwa akapata. Haangalii kwamba ametumia shilingi ngapi kuwekeza kwenye ili apate ile milioni 1,100,000. Kwa hiyo unakuta sasa yeye anakuwa nalani ile biashara kwa hasara. Sasa matokeo yake sasa unakuta kama maskini zinazidi kuongezeka. Lakini kutokana na ufugaji wa sungura ni kwamba wewe umetumia 800,000 unapata milioni 603,000. Kwa haraka haraka mtu ambaye sio mjasiriamali ataona hii siwezi kufanya biashara kwa sababu anaona sungura is very expensive. Anaona sungura? If you think the rabbit is expensive, then try poverty. Poverty is very cheap. Kuwa maskini ni rahisi kabisa. Lakini ukitaka kuwa maskini, usifanye kazi. Na kwa wafugaji wetu kama anataka kuwa maskini, asifuge sungura. Aende kufuga sungura. Kwa mfano sisi kauli mbiu yetu ni kwamba sungura utajiri. Kuku umaskini. Sasa unataka utajiri, kafuge sungura. Unataka umaskini, kafuge kuku. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa ni kwa nini tumuuze sungura 300,000. Umeona? Unajua uwezi ukanunua bei ya kununua dhahabu ni tofauti na bei ya kununua mahindi au maharage. Umeona? Dhahabu ni dhahabu. Sungura wetu sisi ni dhahabu and very expensive. Sasa wewe kwa mfano, of course sisi kama tulivyosema awali kwamba tunatajirisha watu wote. Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia. Sisi wa sungura wetu wanakuwa value added. Kwa nini wako value added? Kwa sababu wako kwenye system mradi na tayari mkulima ana mkataba.
Na huu mkulima anafuga kwa elimu tuliompa sisi. Sasa. Sio kwamba anajifugia. Ukijifugia fugia unaweza kufuga, lakini yule sungura hawezi kukunusuru. Naam. Hebu mkurugenzi tumzungumzie sasa. Huyu umeongea mengi lakini tumzungumzie sasa huyu mfugaji wetu ambaye yupo ndani ya mradi. Amesikia maelezo yako ambayo umeatoa, umeelezea kwamba sungura mwanzoni anauzwa kwa bei ya bonus 160,000 pamoja na bima, lakini sasa hivi bei halisi ya sungura ni 320,000. Ameona bima imepanda kwa yeye ambaye tayari yupo ndani ya mradi. Ameona bima imepanda lakini ameona pia bei imepanda japokuwa ndio bei halisi ya sungura. Sasa yeye anajiuliza mfugaji ambaye yupo ndani ya mradi, ni kwa nini mkurugenzi asingeongeza hata bei ya mavuno yake na kidogo akapata kinua mgongo kidogo? Hili lipo vipi? Unajua sisi tunapofanya hii biashara lazima asilimia fulani iende kwenye serikali yetu. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa nchi. Sasa haiwezekani wewe unaendesha kampuni miaka miwili kwa hasara. Hiyo kampuni bora ifungwe sasa. Kwa hiyo sisi haiwezekani eti miaka miwili tunamaliza mwaka kesho kutwa. Sawa. Sasa umeendesha kampuni mwaka wa kwanza umeisha. Mwaka wa pili umeisha kwa hasara. Hiyo kampuni ina maana gani? Haina faida kwenye serikali. Hiyo kampuni ni ya kufungwa. Sasa sisi hatutaki kampuni yetu ifungwe. Kwa sababu of course mwaka wote huu naweza nikasema kwamba ulikuwa tunaendesha kwa hasara, kwa sababu ni kwamba tulikuwa kwenye investment phase na tulikuwa tutengeneza faida kupitia sungura wa mama, kwa sababu hela anayonunua anayoweka mfugaji na sisi ndio hela tunayoweka. Kwa mantiki hiyo sasa hakuna faida tuliyoitengeneza kutokana na kuuza wale sungura mama. Kwa mantiki hiyo sasa ina maana haiwezekani sisi mwaka wa kwanza tuonekana hakuna faida tuliyopata TRA, alafu mwaka wa pili hakuna faida tuliyopata TRA. Sasa kwa nini hata hiyo TRA isifunge hiyo isiwashauri wenye mamlaka wakafunga hii kampuni? Kwa sababu kama kampuni ipo lakini kila siku ni hasara, kwa nini iendelee kuwepo? Bora sasa ifutwe, tuweke kampuni yawekwe makampuni mengine ambayo yanatija kwenye serikali. Kwa hiyo sasa sisi kampuni yetu tunataka iwe natija katika serikali yetu. Na sisi tunapenda serikali yetu, tunaisupport serikali yetu. Lazima tuhakikishe tunalipa kodi. Sasa tunalipa kodi, hatuwezi kulipa kodi kwa faida kwa mwaka unapata 500,000. Sasa wewe unalipa kodi kiasi gani? Kwa lazima tutengeneze mazingira kwamba kampuni ipate faida na serikali ipate asilimia zake. Kwa hiyo huu mwaka unapoisha, mwaka mmoja wa Sauli unapoisha, lazima tutengeneze mazingira ya sisi kuingiza faida kwenye kampuni. Na katika kwa sababu tayari of course tulishapata wafugaji wa kutosha, basi tuendelee sasa kuendesha kampuni kwa faida. Bei ya mavuno tabaki pale pale. Bei ya mavuno ni pale pale. Bei ya mavuno iko pale pale na bei ya kila kitu iko pale pale. Kitakachokuwa kimebadilika ni kwamba tutakuwa tuendeshi kwa hasara. Yaani ile promotion itaisha, na maana sisi kwa kila sungura tutakayokuwa tunamuza kunakuwa tunapata faida kidogo. Lakini kwa sababu mwaka wote mzima sungura zote tuliouza, hata wote ambao walionunua sungura, hakuna faida tumetengeneza kwa kuuza sungura mzazi. Hata moja. Kwa sababu gani? Ni kwamba tulikuwa kwenye investment period. Sasa our investment phase imeisha, kwa matikio sasa ni kipindi cha kufanya biashara. Kwa hiyo tunawashauri kama ni mfugaji wangu, yeye anataka kuongeza sungura, aongeze mapema kabla hiyo tarehe. Na kama kuna mtu anataka kuanza, aongeze mapema kabla hiyo. Kwa sababu tunapokuja huu mwaka 2020 ni mwaka ambao sasa kampuni inatakiwa ijikite kibiashara. Uwekeza tumeshawekeza, kusaidia tumeshasaidia, sasa ni muda wa kufanya biashara. Kwamba lazima tutengeneze faida. Hatuwezi kuwa tunaendesha kampuni kwa hasara. Kwa mantiki hiyo sasa ni wito wangu kwa wale watu ambao tayari ana sungura, ana mpango wa kuongeza, afanye mapema kabla ya tarehe 17 mwezi wa 3. Aongeze sungura. Na kama anataka kuagiza, basi kuna watu wengi wanatamani, kwa mfano kuna watu wako Bukoba wanatamani kuanza ufugaji, kuna watu wako Zanzibar, kuna watu wako Mbeya, kuna watu wako Mwanza wanatamani kuanza ufugaji lakini bado wanajipanga. Lakini kuna watu wako Mtwara pia wanataka kuanza ufugaji. Watu of course kuna wengine wako Singida walikuwa naongeza nao juzi, lakini zaidi yao kuna wale wageni wote wa Burundi juzi. Kuna watu wa Burundi, watu wako Mafia wanataka kuanza ufugaji. Kuna watu wako Rwanda, kuna watu wako Kenya wanataka kuanza ufugaji. Kuna watu wako Uganda wanataka kuanza ufugaji. Kuna watu wako Malawi, wako Ghana juzi kwa nakwambia kuna watu wako Ghana wanataka kuanza ufugaji. Kwa hiyo ni wito wangu kwao. Sawa. Wajitahidi tunaita grace period. Waende na hiki kipindi chetu cha promotion, wakati tunakimalizia tukiwa na 1 year anniversary ya Sauli Limited, ni kwamba waweke order zao ili sasa tunapoanza tarehe 17 mwezi wa 3 na kuendelea, tuwe nao sasa tuanze kufanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wafugaji wangu, ni wito wangu kwa Watanzania, ni wito wangu kwa Waafrika wote kwamba
waje wachukue sungura kabla hiyo tarehe kuanza, kwa sababu baada ya tarehe hiyo kuanza sungura moja atakuwa laki tatu, bima yake 1,020. Tunaanza uzalishaji, tunasema Sawore Limited hapa kazi tu. Kweli kabisa. Naam. Hapa kazi tu. Hapa kazi. Sasa yupo ambaye anatazama sasa hivi, yupo nchi za jirani, yupo nchi sasa. Haya mabadiliko yaliyobadilika. Je, wale sungurati wa kienyeji naye atapata manufaa au itakuwa ni vile vile tu? Mabadiliko kama nilivyosema wale. Kama nilivyosema hawa. Unajua sisi tuna masoko mawili. Tuna soko la ndani na soko la nje. Soko la ndani ni kwa wafugaji wale ambao wako nje ya mlaji. Tuna soko la ndani na soko la nje. Soko la ndani ni kwa wafugaji ambao wako nje ya mlaji. Lakini soko la nje ni kwa wafugaji ambao wako ndani ya mlaji. Sijui kama tunaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa kwa nini watu wa soko la nje liwe ni la wafugaji ambao wako ndani ya mlaji? Kwa sababu wafugaji wa ndani ya mlaji tunawapa requirements zetu. Kwamba soko letu la nje linataka nini, linataka nini, linataka nini. Kwa hiyo wanafuga kulingana na vigezo vyetu. Vigezo ambavyo vinahitajika kwenye soko la nje. Lakini kwa wafugaji ambao wako nje mradi ni kwamba ni mfugaji ambaye sisi hatukumpa mbegu, ni mtu ana sungura zake, amefuga huko alipojua. Kwa hiyo huyu mfugaji ni kwamba yuko nje ya mradi, kwa hiyo yeye atauza kwa soko letu la ndani. Of course ambapo halina condition. Tuna hoteli zetu hapa zinakula nyama ya sungura, tutawapelekea hiyo sungura ambayo tunatoa nje ya mradi. Lakini sungura ambayo of course ambayo tunatoa ndani ya mradi, of course hakuna sehemu utauza hapa, hatuwezi kuuza hapa. Kwa hiyo tutaenda kwenye soko ambalo tayari limeshaandaliwa na limeshatoa requirement kwamba sisi tunataka wale sungura wawe na 1, 2, 3, wawe ni makabila fulani, wasipate hichi, wasipate hichi, wasipewe dawa fulani, wasipewe dawa fulani. Bas. Kwa hiyo tuna wale wanaozalisha kwa kufuata zile production standards za kwetu, ndio wale ambao tunasema ni kwa soko la nje, lakini wale ambao wanazalisha bila kujua production standards za kwetu tunawapa soko, lakini kwa soko la ndani. Sasa hebu tuondoe utata kwa huyu ambaye anatazama sasa hivi, bado anajiuliza yeye, bado hajania, bado hajakuelewa vizuri. Anajiuliza ya kwamba mwanzoni alikuwa akinunua sungura anapewa bonus ya madume. Naam. Sungura 10 anapewa madume. Naam. Sungura 10 anapewa madume mawili bure. Mawili. Sasa sema mabadiliko ya bei. Je? System utaenda hivyo hivyo au kuna mabadiliko pia huko? Hebu yaongelee kidogo. Licha ya kubadilisha bei, of course sio mabadiliko. Bei ilikuwa ni hiyo. Hey, lakini sasa tulikuwa tunauza kwa promotion. Sasa promotion period is almost over. Kwa hiyo sasa ni kwamba tunachokifanya hapa, ile offer yetu ya madume inabaki pale pale. Pale pale. Kwa sababu kwa mfano ulipokuwa unapiga hesabu kwamba jike moja atatengeneza milioni 6 laki 3 tatu kwa miaka miwili. Hakuna sehemu idome tumeona linatutengenezea hela. Lakini wale watoto tunaozalisha wanatoka kwa dumu. Sasa mkulima yeye anakuwa na malengo yake. Kwamba mimi sasa nitafuga sungura, lakini niona sungura wangu wawili ndani ya miaka miwili nitengeneze milioni 12. Sasa ukimwambia wawili achukue jike na dume ni kwamba jike halitaleta vifaranga. Kwa hiyo sasa ili mkulima ashitiki kwenye malengo yake, sisi kama kampuni tunatoa ofa ya madume. Kwa hiyo madume tunaenda kutoa vile vile. Majike 10 madume mawili bure. Sasa majike 20 madume manne bure na kuendelea. Kwa sababu of course ratio ya sungura mating ratio ni kwamba dume moja la sungura linahitaji majike 10. Lakini kwa nini tunatoa madume mawili ni kwamba kwa ajili ya emergency. Inawezekana kwamba sungura amejifungua leo na anatakiwa awe serviced apandishwe, lakini bahati mbaya lile dume moja ulionalo linauma. Sasa unafanyaje? Kwa tunachofanya ni kwamba sasa tunapandisha kama huyu dume moja la umo, basi tunakupandisha dume mwingine. Bahati mbaya dume huyu kafa ghafla, basi unatumia dume mwingine mpaka utakapokuletea mwingine. Sasa umesikia mengi aliyoeleza mkurugenzi, lakini la kusisitiza ni kwamba ifikapo tarehe 17 ya mwezi wa tatu, kama alivyoeleza mkurugenzi, bei ya sungura itabaki bei ya uhalisia, kwa sababu 150,000 pamoja na bima 160,000 ile ilikuwa ni bonus tu. Lakini sasa hivi utabidi uchangamkie fursa kabla haijafika tarehe 17 ya mwezi wa tatu. Mkurugenzi, kabla tujamalizia, sasa yupo mkulima naye. Sasa mkulima kidogo naye ameshtuka kuonekana kwamba kumbe hizi bei inakuwa ni bonus. Sasa najiuliza, je, hii bei ya mkombozi nayo ni vipi? 1,020 ni bonus au ipo bei ya uhalisia? Naam. Of course kama mkombozi kama mkombozi, bei yake halisi inatakiwa iwe 1,040. Ipo hapa. Pivute kidogo. Mkombozi. Hii mkombozi bwana, mkombozi kama unavyomuona, bei yake halisi inatakiwa iwe 1,040. Ambayo hii hapo kwa mfano ukiamua kuipiga kama mbolea, utaipiga kwenye kama moja. Na maana utakuwa tuna dilute
1 part to 100 parts. Kwa hiyo tukipiga kama mbolea mkombozi huyu, lita moja utapiga kwa eka moja. Lakini ukipiga kama kiwatilifu, mkombozi huyu utapiga kwa nusu eka. Kwa hiyo kama unataka kuua wadudu, kama unataka kutibu magonjwa, kama unataka kutibu udongo wako na shida, ni kwamba katika eka moja utahitaji chupa mbili. Na maana nusu chupa moja itakwenda kwa nusu eka. Lakini kama unataka kutumia kama booster, kwa sababu mkombozi unajua ni mbolea, ni dawa, ni booster. Yaani ni booster, ni mbolea ya ardhi, ni mbolea yaani tunasema folia feed, mbolea kutia kwenye majani, mbolea kurutubisha udongo, lakini pia dawa kwa udongo, lakini pia dawa kwa wadudu, lakini pia mbali na dawa kwa wadudu, kwa mfano kuna wale wanaita kanitangazi. Ukitumia mkombozi biashara imekwisha. Ukimtumia kuna kitu inaitwa Boko Haram na watumbua sana ile. Ukitumia mkombozi kuishine. Lakini sio hiyo tu, kuna kitu mnyauko. Sasa hivi ukienda kwa mfano kama Kagera, ukienda sehemu Kilimanjaro kwa mfano Rombo, utakuta kuna mnyauko. Ukienda kwa mfano Zanzibar, juzi nilikuwa naongea na mteja mmoja huko Zanzibar, bora anazungumzia na mnyauko kwenye kuna kitu anaita tungule, mnyauko kwenye tungule. Kwa hiyo sasa ndio mtumie mkombozi. Mkombozi kwa nini tunamuita mkombozi ni kwamba it is but purpose, kwamba inafanya kazi mara mbili mkombozi. Mkombozi anatumika kama mbolea, mkombozi anatumika kama kiwatilifu, mkombozi anatumika kama neutralizing agent ya kurekebisha udongo unafanya kazi sawa. Kwa hiyo hii hapa mkombozi ni kwamba ukinunua wewe umemaliza. Unaeka yako moja, unataka mbolea, nunua mkombozi umemaliza. Unaua wadudu hapo hapo, unatibu magonjwa hapo hapo ya mimea, una mbolea hapo hapo. Kwa hiyo sasa bei yake halisi ni 1040. Sasa kutakuwa na bei ya promotion. Sasa hivi kwa sababu ndo tumeanza hatujasema promotion inaisha lini. Lakini of course kama sungura ilivyoanza na kila kitu kinenye mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo sasa wachangamkie fursa. Wachangamkie fursa. Usipomnunua mkombozi kwa 20,000 utakuta kumnunua kwa 40,000. Kama nilivyokuwa naambia watu wa sungura kwamba jamani nunue ni sungura. Sungura 300,000, 150,000 utakuta kununua 300,000. Lakini mimi nakuhakikishia. Na kuhakikishia watu wengi hawatanunua sungura ya 150,000. Watakuja kununua za 300,000. Kwa nini? Kwa sababu wataona wenzao sasa hivi walikuwa hawana nyumba, wamepanga, sasa hivi wamejenga nyumba. Walikuwa wanapanda daladala, sasa hivi wana magari yao private. Sasa kwa nini wewe usinunue mkombozi? Utakuwa unauza ng'ombe moja, unanunua kasungura kamoja. Yaani unanunua ng'ombe, unauza ng'ombe wa kilo 600, unakuja kununua sungura mmoja. Sasa kwa hiyo watu watakao nunua sungura wengi ni 300,000. Wala kimoja. Laki moja na nusu ni wachache, lakini wa 300,000 watakuwa wengi. Hata wa mkombozi 40, mkombozi sasa 20,000 najua mtanunua wengi. 20,000 mtanunua wengi. Ila naomba pongezi wale ambao tayari wameshanunua mkombozi kwa 20,000. Na wewe ambaye bado ni mkulima, unalima au una mazao yako, una migomba, unalima maharage, unalima mahindi, unalima vitunguu, unalima mpunga, unalima kahawa, unalima hizi horticulture fruit, maembe, maparachichi, matunda haya. Wewe ndio uchukue mkombozi kwa bei ya promotion ya lita moja shilingi 20,000. Lakini usiponunua sasa hivi utakuja kununua 40,000. Kwa sababu lazima nunue, Kwa sababu dunia nzima hakuna mbolea bora kama hii. Dunia nzima kuna mbolea bora kama hii. Kwa sababu mbolea kama mbolea, ukisikia ni mbolea, ni kwamba hiyo mbolea basi mbolea hiyo sasa inahusika na kurutubisha udongo. Na kuleta virutubisho kwenye mimea. Lakini mbolea ya kwetu ni tofauti. Inaua wadudu, inatibu udongo na inaongeza virutubisho kwenye udongo. Na of course pia ukiangalia mkombozi ni kwamba inaongeza mng'ao wa tunda na inaongeza uzito wa tunda. Kwa hiyo kama wale kuna wachaga wanalima kahawa, kuna hawa watu wa Haya wanalima kahawa kule Bukoba, unataka upate kilo nyingi. Kama gunia lako moja likuwa linatoa kilo 70, ukitumia mkombozi gunia moja linakuwa na kilo 140, kwa sababu inaongeza uzito wa lile tunda. Kwa hiyo kama ni kwa mfano wale watu ambao mazao yao yanauzwa kwa kilo, mkombozi ni suluhisho. Kwamba ukitumia mkombozi tunda lako kama ni mchele utakuwa na uzito, kama ni kahawa itakuwa na uzito. Kwa hiyo kama ni matunda haya itakuwa na mng'ao, yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo ni vitunguu, unataka upate hela sana kwa vitunguu, unapima kilo, tumia mkombozi. Sawa. Kwa hiyo pia kama tulivyokuwa na promotion kwenye sungura ambayo inaisha tarehe 17 mwezi wa 3, hata promotion ya mkombozi tutawaambia mwisho wake. Sawa. Tutawaambia mwisho wake, lakini kwa sasa hivi bado ni promotion. Tuko kama na miezi kadhaa, tutakuwa na kama mwezi mmoja hivi
tutakuwa kama mwezi mmoja miwili hivi kuanzia leo. Tutakuwa kama miezi miwili ya promotion ambayo itakuwa nauzwa 2020. Nadhani tuwaambie ili kama mtu anajiandaa sasa ajiandae mapema. Ajue kabisa Mkombozi kumbe anapata bei. Mkombozi bwana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 Mkombozi lita moja utanua kwa 40,000. Ndio bei halisi ya Mkombozi. Kwa muda nao mwingi sana. Kwa hiyo kwa hapa katikati unaruhusiwa kuja kuchukua Mkombozi lita moja shilingi 2000. Na ukiamua ununue nyingine utatumia mwaka kesho unaruhusiwa. Lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu Mkombozi huyu utapatikana lita moja kwa shilingi 40,000. Sasa mkurugenzi yupo ambaye bado hajakamata fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara. Na swali hili waga nakutana nalo mara nyingi, ngasema leo wewe kama hapo mkurugenzi hapo unaweza ukalielezea na mtu mwenye ambaye bado hajakamata fursa akaelewa dhahiri tofauti na kupiga simu na hivi na hivi. Nilipokuwa ofisini kuna mmoja kati ya wateja wetu ambao wanakuja pale kuchukua elimu, aliuliza swali ya kwamba hivi kwa nini Saore Company Limited mimi nimeagiza order sungura 10. Ni kwa nini msingefika pale na nikawakabidhi pesa yenu tofauti na kutuma pesa kwenye simu? Ndio tu. Sio, unaelewa? Nakuelewa. Unajua hii biashara ni biashara ambayo iko serious. Lakini kwa sababu ni biashara, mtu unafanya biashara na mtu ambaye hujamuona. Sasa mtu anakupigia yuko simu yuko Zanzibar. Eh, bwana, niletee sungura 10. Unampelekea sungura 10 kwa gharama yako. Hii si possible. Sisi tunaweza kusafisha kwa gharama yetu. Unafika kule Zanzibar mpate. Utafanyaje? Kweli. Kumbe mtu yuko hapa jirani yako Kilimanjaro. Yaani kuna wale washindani wanataka kupoteza malengo. Yuko hapa hapa Kilimanjaro, anakupigia simu yuko Bukoba, anataka sungura 10. Sasa wewe unapeleka sungura Bukoba, kumbe mtu yuko Kilimanjaro. Unafika kule hayupo, unafanya nini? Kweli kabisa, changamoto. Sasa ili ujue this guy is serious. Sasa lazima nipe advance. Sasa. Na of course tumekuwa waaminifu sisi. Mtu anataka sungura 100. Analipa milioni yake 8 haraka haraka, sisi tunampelekea. Sawa sawa. Unalipa milioni 8, tunakuletea sungura mpaka nyumbani kwako, unamalizia ile milioni 8. Lakini watu haiwezekani eti wewe uko unacho niko Kigoma, niletee sungura 100. Tunakupelekea sungura 100 Kigoma. Tunafika Kigoma, kumbe uko Kilimanjaro. Kwa hiyo tunafanya hivyo hata kwa Mkombozi. Kwa mfano kwa Mkombozi hatutaki advance. Yaani mtu alipe lake full, kama anataka lita zake 10, alipe atume laki yake 2, sisi gharama ya kutuma mpaka kituo ambacho kwa karibu naye ni gharama yetu. Tunamtumia mpaka pale, yeye atatuandika namba zake, atapokea oda yake. Lakini uwezo kaniambia kwa mwanzo nitumie Mkombozi, nikutumie Mkombozi ikifika simu umezima. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima wewe unahitaji sungura kutoka kwetu, lazima ulipe advance. Kwa nini tunataka ulipe advance? Ni kwamba tunataka tuone if this man is committed for the business. Tujue wewe uko committed kwa ajili ya hii biashara. Kama uko committed, uwezi ukawa wewe ni msanii unatania tania ukatuma 800,000. Uwezi kawa unatania tania ukatuma milioni 20 neti ngoja niwachezee utume milioni 20. Uwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatuma hela, huyo ndio mfugaji. Mtu ambaye hawezi kutuma hela, huyo sio mfugaji. Na sisi hatuwezi kupoteza muda ambao mtu sio mfugaji. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mfugaji, ndio maana tunasema tume advance ili sasa tuandae timu, kwa sababu unavyoona kwa mfano mara nyingi tumekuwa tukisafirisha sungura, hawezi kupanda basi. Sungura anapanda gari binafsi. Kwa hiyo sasa wewe unatoka hapa mpaka Mbeya unatumia 500,000 ya mafuta kwenye gari. Sasa kwenda na kurudi mafuta ya milioni. Sasa unatumia mafuta ya milioni kwa ajili ya mtu ambaye amekudanganya tu. Haya, tuwezi kufanya hivyo. Sasa taule haifanyi kazi kwa hasara. Tunafanya kazi kwa kufuata taratibu na tunafanya kazi kwa watu ambao tunajua wako committed kwa ajili ya biashara. Sasa nadhani umefahamu mengi bei halisi ya sungura, lakini pia umeambiwa tarehe 17 mwezi wa 3 bei hiyo itakuwa rasmi sasa. Lakini kwanza sasa hivi mwezi huu wa 2, wewe kama bado hujakamata fursa, changamkia kwa bei ya 150,000 pamoja na bima shilingi 10,000, basi itakuwa jumla ni bei ni shilingi 160,000. Lakini pia umefahamu Mkombozi jinsi tunavyofanya kazi, lakini pia umefahamu ni kwa nini tunalipa advance. Ni kwa sababu tunataka tuone usiriasi wa mtu ambaye ni mfugaji kweli. Sababu tuwezi kwanza kupanga safari hapa, tukafunga safari waandishi wa habari, madaktari pamoja na madereva, kufika pale mtu kweli simu haipatikani. Tutakuwa sisi ndio tumepata hasara. Mkurugenzi, cha mwisho cha kumalizia kwa mtu anayetazama, kwa mkulima, kwa mfugaji, lakini kwa mtu ambaye sasa hivi tayari ameshashikwa na hamu naye kukamata fursa ya ufugaji wa sungura kabla haijafika tarehe 17 ya mwezi wa 3. La mwisho la kumalizia. La mwisho mimi nasema hivi. Waje wafuge sungura. Waje wafuge sungura. Kwa wote ambao wamefuga sungura hakuna anayejutia. Ukisikia mtu anajutia kuhusu ufugaji wa sungura, basi ni mzembe. Unajua sungura kama ilivyo biashara nyingine. Unajua mtu anaweza kaanza na genge la nyanya, lakini mwisho wa siku ukakuta labda kwa mfano kama nyewe achaga, unakuta unaanza nifundi kushona viatu.
lakini baada ya mwaka mmoja ana duka la jumla la viatu. Kwa nini? Aliweka usiriasi katika ile biashara. Sungura ni mnyama ambaye anahitaji chakula. Sasa wewe asubuhi unatoka asubuhi kujamba chakula. Unarudi jioni sana usiku umechoka. Unafika kesho asubuhi kumbe sungura hawajala. Utapata kilo 5 kwenye sungura? Uwezi kupata kilo 5. Sasa wewe kwa nini ujiulize? Kwa nini wenzio kila siku wanauza sungura? Kwa nini wewe usiuze? Kwa hiyo kama unaona wewe una changamoto labda sungura wako anenepi, wewe angalia umekosea wapi. Unafuata maelekezo ya wataalamu wetu? Kwa sababu of course watu wote kitu ambacho ni kugundua, watu wale ambao wameweka muda kwa ajili ya sungura ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye sungura. Yaani ndio wafugaji wanaopata faida. Lakini kwa mfugaji ambaye analeta sungura anaacha kwenye banda, anasubiri aje apate milioni 3, huyo ndasema atakuwa na mdangani. Yaani sungura zikae kule bila kula milioni 3 huwezi pata. Otherwise utakuta banda limeisha, sungura zote zimekufa kwa njaa. Kwa sababu sungura of course ni mnyama ambaye yeye hali sana. Anakula kidogo tu anachimba na lao. Lakini ndani ya lisali moja ameshapata njaa tena. Kwa sababu sungura yeye ana tumbo kubwa la kuhifadhi chakula. Kwa hiyo sungura anatakiwa chakula kiwepo muda wote. Kwamba anapojisikia kula ana. Anapojisikia kula ndio utamuona sungura aliyenenepa sasa. Na ndio utamuona sungura anayezamba. Sisi tunao sungura pale ofisini. Anazaa mpaka watoto 24 sungura mmoja. Na anawalea wote wanakuwa bila kupata mmoja. Lakini wewe kwa nini ajai 6 tu kila siku? Kila siku 6. Ni kwamba wewe angalia namna unavyomlisha sungura. Na sasa basi mkurugenzi, mimi nikushukuru kwa muda wako. Mimi cha msingi ninachokusema ni kwamba kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 17 ni mwezi mmoja kupo. Kwa hiyo wana mwezi mmoja hapa wa kuhakikisha kwamba waanze ufugaji. Hii fursa ni ya Watanzania wote. Popote walipo waanze ufugaji mapema iwezekanavyo. Kwa sababu huu mwaka ni wa kutajirika. Ila tajirika ianze mwanzo. Kwa hiyo sasa ni fursa yao, ni fursa yao. Wajitahidi wapate sungura mapema iwezekanavyo. Lakini wakichelewa watakuja kufuga za haraka tatu ambao sisi kwetu ni faida. Lakini sasa tatizo hizo pia zitakuwa kuna playing. Of course za haraka tatu ndio za wengi. Lakini bado kwa sababu haraka tatu ile unajua ndio bei rahisi. Ndio wa sungura tunawasafirisha kutoka nje. Yaani haraka tatu bado hatujatengeneza faida vizuri. Lakini nadhani kufikia mwaka kesho muda kama tarehe kama leo tutakaa tena kuwaambia bwana sungura sio 300 ni 600. Kwa hiyo sasa kuna mtu atanunua sungura moja 600. Kwa hiyo sasa kama wewe unataka kununua sungura wa 300, subiri utanunua 600 kwa sababu haiwezekani sasa yeye alikuwa katika mtaani kwake. Yeye ndiye alikuwa anaonekana mwenye uwezo pale. Sasa wamekuja watu wana sungura wawili, sasa hivi wanajenga majengo. Yeye sasa hivi amekuwa miongoni mwa kaya maskini. Sasa wale wanaofuga sungura ndio wameshampita. Sasa unafikiria ataacha kununua sungura 600? Sasa wewe subiri. Usinunue sasa hivi ndio nunua 600. Sasa mimi nikushukuru mkurugenzi kwa muda wako, lakini pia kama tutoke tofauti yote tutakuja hapa kama kawaida yetu ili tuweze kuhabarisha na kuwapa changamoto, lakini pia mambo mapya ambayo yanakuja. Asante kama limited. Asante na mimi jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Ila nikukumbusha kwa mfanya biashara, unaweza ukatangaza na sisi ukazidi kuvuka boda kwa kishindo, ukafahamika nchi tofauti kupitia biashara yako ambayo unaifanya. Muhimu ni kupiga namba hizo hapo na kutangaza na Saore Company Limited kupitia Saore Limited pamoja na Saore TV. Asante na kwaheri. Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.